Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia uzima na afya na kutuwezesha mpaka muda huu kuendelea na vipindi vyetu vya kufahamishana elimu mbalimbali katika masuala ya tiba, ikiwemo njia za kutumia Qur'ani, tiba za kisunna pamoja na mitishamba. Leo kwa mara nyingine, kama unavyoona katika video yako hiyo, unaona picha ambayo ipo mbele yako ni chupa ambayo imeandikwa dawa ya kifua. Ndani yake kuna mchanganyiko wa dawa ambayo ni miti miwili. Dawa hiyo ni mjarabu kwa ajili ya kutibu maradhi ya kifua. Kama siku nyingi mtoto wako anasumbuliwa na maradhi ya kifua na umeshahangaika siku nyingi mahospitalini, anachomwa masindano, anapewa vidonge, lakini bado anakohoa kwa muda mrefu sana nyakati za usiku, na unataabika na jambo hilo, basi dawa hii ni mjarabu sana, inaweza kukusaidia kuondosha tatizo hilo la ukohoaji kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa hii ni mjarabu sana, tena ni mjarabu sana. Ndio maana tumeita dawa ya kifua, kwa sababu inatibu matatizo yanayohusiana na matatizo ya mapafu. Kwa hivyo dawa hii ni mjarabu kwa tatizo la kifua au tatizo la pumu. Ni dawa ambao mjarabu sana, usikubali kuikosa dawa hii. Ikiwa dawa hii unaweza mwenyewe kuitengeneza, basi nitakuelekeza, tafuta miti miwili kama utaipata huko ambapo unaishi. Miti yenyewe ni mti unaoitwa mlangamia pamoja na mti unaoitwa mtamimi au macho ya fufu. Ikiwa utaipata miti hiyo, utaichanganyisha pamoja, utachemsha kupika vizuri, kisha utachuja dawa yako na utaihifadhi kwa ajili ya matumizi. Dawa hii ni mjarabu sana. Lau kama utaona wewe ni tabu, kama unaona tabu kutengeneza dawa hiyo, huna muda, basi unaweza kunitafuta mimi mwenyewe kwa ajili ya kupata hii dawa. Naitwa Maalim Seif au unaweza kuniita Ibnu Seif. Basi nambari zangu za simu ni 0778974199 au 0712722208. Utanipata kwa nambari hizo. Basi usikose kusubscribe chini kwenye maandishi mekundu unayoyaona hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Inshallah taala tutawasiliana na utaweza kuipata dawa hii kwa gharama ya kuchangia shilingi 6,000 tu. Ikiwa utakuwa mbali na maeneo ambayo tunapatikana, basi gharama kidogo itaongezeka kutegemea na masafa ulipo. Usikubali kuikosa dawa hii. Inshallah taala tutaonana katika vipindi vinavyofuata, ili tupate taaluma na nyingine zaidi, kama masuala ya kujua namna gani ya kutumia aya za Qur'ani pamoja na dua mbalimbali inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.